Huyu Yesu ndiye tumaini la vizazi vyote. Vizazi vyote vimekufa vikitumaini kuokolewa na kukombolewa kutoka kwenye mzigo na msalaba wa dhambi. Kwake Kristo pekee ndipo penye uwezo na pumziko. Wanadamu wote wanatamani ujio wa Kristo. Lakini cha ajabu ni kwamba wale ambao Mungu amekuwa akiwachagua kwa ajili ya kutangaza taarifa za ujio wa Kristo, kila wakati wamekutwa wakiwa wamelala. Wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo, Wayahudi walikutwa wamelala. Hata ujio wa pili wa Kristo, wa Adventista wamelala. Nani wa kuamsha watu na wamtazame Yesu aje mara pili? Jiandae, Yesu yuaja tena. Karibuni tena rafiki zangu na ndugu zangu katika mfululizo wa masomo yetu. Leo ni siku njema, ni siku nyingine tena tunapokwenda kutazama mfululizo wa somo letu ambalo ligusa kuhusu habari ya wapi Wayahudi walikosea. Hii itakuwa ni sehemu ya pili. Katika somo lililopita tulijifunza kwamba kuna utabiri mwingi sana ambao Yesu alikuwa ameandikiwa kwenye magombo ya kale ambayo walipaswa Wayahudi waweze kutambua. Tukatazama kwa mfano kuhusu habari ya Yesu kuzaliwa na Bikira Maria, kuhusu habari ya Yesu kusalitiwa, na nabii nyingi zilitimia wakati wa Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi walipaswa watambue hizo nabii na waelewe utimilifu wake. Lakini Yesu anakuja, hawakuelewa, hawakutambua. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na hata leo tunaweza tukakiri kwamba sisi ni walinzi wa Sayuni, lakini tusiweze kutambua dalili za marejeo yake Kristo. Na huu ni mwendelezo, na ninaanza kwa nukuu hii inatoka kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 377 na 378 ya Ellen White. Anasema kama ifuatavyo. Hebu sikia. Ni mbinu ya shetani kwamba wanadamu washikilie desturi tu za kidini wakati roho ya utauwa haipo. Hii ni mbinu ya shetani. Wayahudi walishikilia zile kaida, zile desturi, lakini wakati huo uhai wa dini haukuwepo katika maisha yao. Na Ellen White anaendelea kusema kwamba baada ya kuikataa Injili, Wayahudi waliendelea kwa juhudi kubwa kuzishika taratibu zao za ibada za zamani. Walihifadhi kwa bidii ile hali ya kuwa taifa pekee, wakati wao wenyewe walilazimika kukiri kwamba kuwako kwa Mungu kulikuwa hakuonekani tena miongoni mwao. Hiki ndicho ambacho kiliwakumba Wayahudi, na hii ni ajali kubwa mno. Pia tupo kwenye hatari ya kukumbwa na hatari hii ambayo Wayahudi walikumbwa nayo. Lakini nabii wa Mungu anaendelea kusema kwamba unabii wa Danieli ulionyesha bila kukosea wakati wa kuja kwa Masihi, na kwa wazi kabisa ulitabiri juu ya kifo chake, kiasi kwamba wao walikatisha tamaa watu kujifunza unabii ule. Wale mafarisayo, wale walimu, wale masadukayo walikatisha watu kujifunza unabii wa Danieli. Kwa hiyo Danieli alionyesha wazi kabisa kwamba Kristo ilitakiwa mwaka wa 27 fanyaji, mwaka wa 27 batizwe. Ilionyesha kwamba mwaka wa 4 Kristo azaliwe, mwaka wa 31 Kristo akatiliwe mbali. Sasa walikatisha tamaa watu kukokotoa kuhusu habari ya kuzaliwa kwa Kristo na habari ya Kristo kufanya kazi yake wakati wa juma la mwisho mpaka mwaka wa 34. Lakini ilipaswa watu waelewe ya kwamba kazi ya Kristo ilikuwa kwenye muda ambao ulitakiwa kutimia. Nabii wa Mungu anasema kama ifuatavyo. Na mwishowe Malabi walitamka laana kwa wale wote ambao wangejaribu kufanya mahesabu ya wakati ule. Katika upofu wa kutokujua kwao, watu wa Israeli katika kipindi cha karne zilizofuata wamesimama wakiwa tofauti na neema iletayo wokovu, wakiwa hawana ufahamu wa baraka za Injili kama onyo dhahiri na la kuogofya la hali ya kukataa nuru kutoka mbinguni. Kumbe rekodi ya Ellen White ambaye nabii wa Mungu ina rekodi wazi kwamba kwa hiyo Wayahudi wamewekwa katika rekodi ya kuogofya na ya hatari ya kukataa nuru kutoka mbinguni. Kama Wayahudi wakati wa karne ya kwanza walikataa nuru kutoka mbinguni, je, Adventista wakati wa mwisho tunapofunga historia tupo kwenye hatari gani ya kukataa nuru ya mbinguni? Katika siku ya jana tumejifunza mambo mengi sana ya kwamba
kuna ujumbe ambao pia lazima pia nasi tuweze kuelewa. Na kuhusu habari ya kukokotoa habari ya ujio wa Kristo sio dhambi. Kwa nini? Kwa sababu tunakokotoa kila ambacho kimeandikwa ndani ya maandiko matakatifu na hatuendi nje ya maandiko matakatifu. Kama Wayahudi walipaswa watambue yafuatayo. Wayahudi walipaswa watambue kuhusu habari ya cha kwanza, kuzaliwa kwa Kristo. Kuzaliwa kwa Kristo ambaye ni Masihi. Haikuishia tu hapo, walipaswa waelewe kazi ya Kristo. Mwaka wa 27 walipaswa wajue ya kwamba alikuwa anafanyaje? Alikuwa anabatizwa huyu Kristo. Anabatizwa. Kwa nini? Isingewezekana Kristo kubatizwa chini ya mwaka wa 27. Kwa nini? Kwa sababu kuzaliwa kwa Kristo alizaliwa mwaka wa 4. Sawa? Kabla nini? Kabla Kristo. Na hii ilikuwa na maana kubwa mno, nitakuonesha leo, kwa sababu kuhani alipaswa kuanza kazi wakiwa na miaka 30. Na mwaka wa 4 kufikia mwaka wa 27, sawa, AD, Kristo alikuwa na miaka 30 neti. Kwa mantiki hiyo isingewezekana Kristo kuzaliwa chini ya mwaka wa 4. Kwa sababu Kristo itakiwa aanze kazi kama kuhani. Kwa hiyo ile mwaka wa 27 Kristo alipobatizwa alianza kazi rasmi, kazi aliyotumwa na baba yake. Kwa hiyo isingewezekana Kristo kuzaliwa chini ya mwaka wa 4 au zaidi ya mwaka wa 4, kwa sababu unabii ulilenga kazi na jukumu lake la kufanya kama kondoo na kwa ajili ya kufanya kazi pia kama kuhani. Kwa hiyo isingewezekana. Kwa hiyo mpango wa kuzaliwa kwa Kristo ulitakiwa ufanyike katika nini? Katika wakati. Na Kristo asingezaliwa chini ya mwaka wa 4. Kama ndivyo hivyo, Malawi walipaswa waelewe kuzaliwa kwa Kristo mwaka wa 4. Walipaswa waelewe kubatizwa kwa Kristo, kutiwa mafuta mwaka wa 27 AD. Itakiwa watambue hilo. Lakini pia itakiwa wafahamu mwaka wa 30 na ngapi? Mwaka wa 31 AD, kwamba Kristo alitakiwa katiliwe wapi? Itakiwa katiliwe mbali. Haya yote walipaswa wafahamu Wayahudi. Lakini kwa nini Wayahudi wakufahamu mpaka wanamkataa Kristo? Tuliona jana pambano kuu ya kwamba ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi iliwafanya wasitambue. Dhambi iliwafanya wasitambue kabisa kuzaliwa kwa nani? Kuzaliwa kwa huyu Kristo. Hivyo tupo kwenye hatari pia hata Waadventista tusiweze kuelewa, tusiweze kutambua ukaribu wa nyakati, ukaribu wakati wa kurejea kwake Kristo. Mara ngapi? Kurejea kwake Kristo mara ya pili. Na tuliona kwenye pambano kuu kurasa wa 315 ya kwamba kuna fundisho kubwa kiasi gani katika kisa cha ajabu kilichotolewa Bethlehem. Ni jinsi gani kinakemea kutokuamini kwetu, kiburi na kutosheka kwetu. Ni jinsi gani kinatuonya sisi kuwa macho, la sivyo kwa kosa letu la kutokuwa tofauti tutashindwa pia kuziona dalili za nyakati. Kwa hiyo Wayahudi hawakufanyaje? Hawakuona dalili za nini? Dalili za nyakati. Kumbe hii issue ya Bethlehem inaweza kutufanya pia nasi tusiweze kuona nini? Tusiweze kuona dalili za nyakati. Na huu sio ujio wa kwanza wa Kristo, huu ni ujio wa pili wa nani? Huu ni ujio wa pili wa Kristo. Kumbe tupo kwenye hatari kama ya Wayahudi. Tukasoma pambano kuu. Huu ulikuwa ni ukurasa wa 313. Anasema nabii wa Mungu hivi: wakati ule wa kuja kwa Kristo mara ya kwanza, makuhani na waandishi wa mji mtakatifu ambao walikabidhiwa mausia ya Mungu wangeweza kuzitambua dalili za nyakati. Kumbe wangepaswa kuzitambua dalili za nyakati. Kitu gani ambacho kiliwafanya wasitambue? Ellen White anarekodi kama ifuatavyo. Anasema wangeweza kuzitambua dalili za nyakati na kutangaza kuja kwake yeye aliyeahidiwa. Mambo makuu mawili: kutambua dalili za nyakati, lakini pia na kutangaza.
Unabii wa Mika ulipataja mahali atakapozaliwa. Mika alitaja wazi. Danieli alitaja wakati mahususi wa kuja kwake. Katika Mika 5:2, Danieli 9:25, Mungu alikabidhi unabii huu kwa viongozi wa Kiyahudi. Walikuwa hawana udhuru kwa kutokujua na kuwatangazia watu kwamba kuja kwake Masihi kulikuwa kumekaribia. Ujinga wao ulikuwa ni matokeo ya upuuzi katika dhambi. Kumbe kwa nini hawakuelewa? Pointi kubwa iko hapa. Pointi kubwa ilikuwa ni upotofu na dhambi zao. Hivyo tupo kwenye hatari kubwa mno nasi ya kutokutambua, ya kutokuelewa, na kwa kweli tunaweza tusiandaliwe. Kwa nini? Kwa sababu kutokutambua dalili za nyakati ni hatari mno. Lakini hata sisi pia Waadventista wa Sabato, nilizungumza jana ya kwamba tuna ujumbe ambao tumepewa. Ujumbe huu nikasema kwamba ni ujumbe wa miaka, ni ujumbe wa miaka 6,000. Katika somo la jana tukaangalia wazi kwamba hii miaka 6,000 tuliona kwamba inakwenda kukoma mwaka wa 2031. Nikawambia kwamba kujua huu mwaka na kutangaza ya kwamba ni mwisho wa ukomo wa pambano sio dhambi. Kama ni dhambi, basi walichokifanya kina William Miller ilikuwa ni kosa. Walichokifanya akina Miller kukokotoa mpaka kufikia mwaka 1844 ilikuwa ni kosa. Lakini sisi hatutangazi tarehe ya kuja kwa Kristo, ila tunaonesha ukaribu wa marejeo yake Kristo. Sasa siku ya leo tunakwenda kutazama nabii zingine ambazo kwa kweli nabii hizo zilionesha wazi wakati ambapo Kristo aliyetabiliwa, yale yote yaliyomhusu yalitimia kwa wakati. Lakini Wayahudi walikuwa wako wapi? Sasa tuone, jana tulishia sehemu ya 9. Leo tuweze kuendelea, tuone kila ambacho Wayahudi walikosea na kipi ambacho pia nasi tujipime tusiweze kukosea. Jana tulishia kwenye vipande 30 viliwekwa wapi? Tuliona kwamba vipande 30 vilinunua konde la mfinyanzi. Na kabla tujasonga mbele na somo hili, ninaomba nikualike tuweze kuomba. Karibu sana. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwenye upendo, asante sana kwa wakati huu. Tunapojifunza unabii huu unaohusu kuhusu habari ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza, uweze kufungua akili zetu tuweze kuelewa ya kwamba hata ujio wa pili wa Kristo, kama hatutokuwa tayari, tunaweza kutwa hatujajiandaa. Tusaidie kuzitambua dalili za nyakati. Tusaidie kukuelewa. Tusaidie tuweze kuelewa Kristo ambacho unahitaji tukielewe. Mapenzi yako yatimizwe katika saa hii. Tunapoanza somo hili, tuongoze kwa Kristo Yesu. Amen. Asante. Kwa hiyo naomba tuendelee tulipoishia jana. Tuone ambacho Mungu anahitaji tuweze kukielewa na kipi Wayahudi waliweza kukosea na ambacho hatupaswi kukosea sisi kama watu wa Mungu. Na leo tukiendelea sehemu ile ya 10, unabii gani huu? Anasema unabii huu wa 10, atanyamaza kimya mbele ya washtaki. Kristo kunyamaza kimya mbele ya washtaki. Kunyamaza kimya mbele ya nini? Mbele ya washtaki wake. Kitabu cha Isaya 53:7-8 ilitabiri haya maandiko matakatifu, na nayo inasema kama ifuatavyo: alionewa lakini alinyenyekea, wala kufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjioni. Na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, nam hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Hivyo alinyamaza kimya mbele ya washtaki wake. Utimilifu wake je? Utimilifu wake ilikuwa ni Mathayo 27:12-15. Maandiko matakatifu yanarekodi kama ifuatavyo: lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Hii ni ishara kwamba Kristo alinyamaza. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia?
Kristo alinyamaza mbele ya washtaki wake. Lakini jambo jingine la 11, unabii ambao ulimuhusu Kristo na ulitimia vizuri kabisa, ni kupigwa kwa makosa yetu. Kristo alipigwa kwa makosa yetu. Kupigwa kwa makosa. Yesu hakuwa na kosa lolote lile, na Biblia inamshuhudia kwamba yeye hakuwahi kufanya dhambi, lakini alipigwa kwa sababu ya makosa ya mwanadamu, na hii ilitabiriwa na Isaya 53:1-5. Maandiko yanasema kama ifuatavyo: ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alizalauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu walimficha nyuso zao, alidhalauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Huyu ni nani? Huu ni Kristo. Hivyo alipigwa kwa sababu ya makosa yetu. Je, utimizwaji wake ulitimia kama ilivyokuwa imeandikwa na Isaya? Ndiyo, ulitimia. Kitabu cha Mathayo 26:67-68, maandiko nasema kama ifuatavyo: ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga kwa makonde, wengine wakampiga makofi, wakisema, ewe Kristo, tufumbulie ni nani aliyekupiga. Kwani Kristo alipigwa kwa sababu ya makosa yake? Hapana. Kwa hiyo ushahidi huu ulitimia wazi kwenye Mathayo 26:67-68. Wayahudi walikosea wapi? Unabii wote huu ulilenga wao waweze kuelewa kama kweli walikuwa wanafunzi wazuri wa unabii wa magombo ya Isaya, kama kweli walielewa habari ya kina Zekaria, walipaswa watambue kila hatua tukio ambalo Yesu alilitimiza, walipaswa waelewe. Hivyo kama wangeelewa, wasingemkataa Yesu. Hata Waadventista wa Sabato, kama tutaelewa dalili za nyakati, kama tutaelewa hatua kwa hatua ambayo shetani anaifanya, tutaelewa ukaribu wa marejeo ya Kristo. Tutaelewa muktadha wa sheria ya Jumapili Marekani. Tutaelewa wanachokifanya Heritage Foundation. Tutaelewa hii vita ya Irani. Tutaelewa haya mambo. Lakini kwa sababu ya dhambi ya Wayahudi wa kuelewa, nasi hivyo hivyo tunaweza tusielewe kwa sababu ya dhambi ambazo tumezoea kuzifanya. Jambo jingine, kuteswa pamoja na wakosaji. Kristo aliteswa pamoja na wakosaji. Upande wa kushoto na upande wa kulia kulikuwa na wakosaji, lakini Kristo yeye hakuwa mkosaji. Jambo la 12 ilikuwa ni kuteswa na wakosaji. Kuteswa pamoja na wakosaji. Je, Biblia imetabiri hiki kitu kwamba kingelimpata Kristo? Kimetabiri kwenye Isaya 53:12. Hebu tuone ushahidi huu. Anasema, kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu walimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, lakini alichukua dhambi za watu wengi na kuombea wakosaji. Utimilifu wake, je, huu nabii Kristo aliutimiza? Tuone kwenye Mathayo 27:37-40. Kristo alitimiza. Wayahudi walipaswa waelewe. Inasema, wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Yahudi. Wakati huo huo, wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo unabii huu ulitimia mbele ya Wayahudi. Walipaswa waelewe, walipaswa watambue kwa nini walimkataa Kristo. Lakini magombo walikuwa nayo, walipaswa wajue hatua kwa hatua.
unabii ulitimia mbele ya macho wa Wayahudi. Lakini pia hata sisi hatuna udhuru, kwa sababu ulimwengu unaelekea mwisho na bado watu wengi hawajajiandaa. Watu wamelala wakiwaza mafanikio ya muda mrefu, lakini Kristo anakuja haraka sana. Jambo jingine ilikuwa ni kugawana nguo zake. Pia je, waliweza kugawana nguo zake? Jambo la 13, kugawana nguo zake. Tuone anachokizungumza hapa, nadhani ni kitabu cha Zaburi, kugawana nguo zake. Kugawana nguo zake. Je, kulikuwa na unabii ambao ulihusu tukio hili la nguo za Kristo kugawanwa? Kitabu cha Zaburi 22:18 kilitabiri haya mambo, na maandiko matakatifu yana rekodi nzuri kama ifuatavyo: wanagawana nguo zangu na vazi langu wanalipigia kula. Unabii huu ulitabiriwa muda mrefu sana. Wakati wa nani? Wakati wa Daudi, wakati na kina Suleimani. Je, unabii huu ulitimia? Kitabu cha Yohana 19:23 mpaka 24, maandiko nasema kwamba nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatwaa mavazi yake, wakayafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake na kanzu nayo. Basi ile kanzu haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusipasue, lakini tupige kula, iwe ya nani? Ili timia andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kula. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Je, utimilifu huu ulimuhusu nani? Ulimuhusu Kristo mwenyewe. Magombo yote haya yalikuwa yameandikwa. Walipaswa Wayahudi waweze kuelewa na watambue. Lakini kwa nini hawakutambua? Hakutambua, tumeona, kwa sababu ya dhambi. Pambo na kueleza wazi, kwa sababu ya dhambi ya kutokuamini. Lakini jambo jingine lilikuwa ni lipi? Lilikuwa ni kutokuvunjwa miguu yake. Hili nalo lilikuwa limetabiriwa kwenye Hesabu 9:12, kwa sababu Kristo alikuwa ni nini? Alikuwa ni kondoo wa kafara. Hivyo hakupaswa kuvunjwa miguu. Kwa nini? Yule kondoo alitakiwa asiwe na hila. Alitakiwa awe ni kondoo mchanga asiyekuwa na hila. Hivyo Kristo hakuwa na doa lolote la dhambi, cha kwanza. Na hata baada ya kusulubiwa ule mwaka wa 31 AD, Kristo mguu wake haukuvunjwa. Baada ya kwenda kutazama kila ambacho walikifanya wale askari, kwa sababu ilikuwa ni Sabato, ilikuwa ni maandalio ya Sabato na haikutakiwa mili kukaa juu ya mti, walikwenda kutazama kama wale waliokuwa wamewasulubu wamekufa. Askari walienda wakamtazama yule mtu wa kwanza, wakamkuta jafu, wakamvunja miguu. Lakini walipofika kwa Kristo, Kristo alikuwa tayari amesalimu amri yake iweze kutimia andiko ya kwamba hakuvunjwa miguu. Kwa hiyo jambo jingine ambalo ni jambo la 14 ni kufanyaje? Ni kuto kuvunjwa miguu yake. Kutovunjwa miguu yake au mwili wake. Kwa nini walivunja? Walivunja ili kusudi damu imwagike, na damu ikimwagika basi Kristo afe kwa sababu ya kukosa damu. Kitu ambacho watu wakielewi, Yesu hakuuawa kwa sababu ya kukosa damu, lakini Yesu aliuawa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi. Mzigo wa dhambi ulimlemea, ndio uliomfanya Kristo akafa msalabani. Kitabu cha Hesabu 9:12, maandiko matakatifu nasema kwamba wasisaze kitu chake chochote. Hata ulikuwa ni unabii huu, wasisaze kitu chake chochote hata asubuhi, wala wasimvunje mifupa yake. Kama hivyo sheria yote ya Pasaka ilivyo, ndivyo watakavyoshika. Hivyo Wayahudi walikuwa wakifanya hii kaida kila wakati. Hivyo kondoo ambaye itakiwa kuwa Pasaka hakupaswa kuvunjwa kiungo chake chochote. Lakini utimilifu wake ni kwenye Yohana 19:31 mpaka 34, na maandiko matakatifu yatimia kama ifuatavyo: basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa ni siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe, wakaondolewa.
Basi askari wakaenda wakamvunja mguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Hivyo Kristo hakuvunjwa kabisa mguu wake, na andiko hili liweza kutimia. Na haya yote yalikuwa na maana yake. Haikuwa tu kitu cha kawaida, ilikuwa ni unabii ambao ulikuwa umelenga kuhusu habari ya wokovu. Kristo alikuwa ni kondoo asiyekuwa na hila. Maana yake Kristo hakuwa na dhambi, hakuwa na doa la dhambi. Kristo alikuwa ni mtakatifu, hivyo ni lazima yale yote ambayo yalitabiriwa yalipaswa yatimie kimlenga yeye. Huu ulikuwa ni mwaka wa 31, na tunafahamu ya kwamba kuhani aliyekuwa zamu wakati ule, yule mbuzi wa kafara alikata kamba akakimbia, lakini pia pazia likapasuka juu hadi chini. Ilikuwa ni ishara wazi ya kwamba kazi ambayo ilikuwa ikifanyika ilimlenga Kristo. Na huo ulikuwa mwaka wa ngapi? Ulikuwa mwaka wa 1400. Hivyo toka Adam mwaka 1400 ukakamilika mwaka wa 31. Na nabii wa Mungu anazungumza kwamba aliliona kanisa lake ambalo lingedumu miaka mingapi? Miaka 2000. Kwa tuna ushuhuda ya wazi ya kwamba 31 kazi ambayo Kristo alikuwa akifanya kama kondoo ilikoma mwaka wa 1400 ambao ni mwaka wa 31 AD. Hivyo kanisa la Kristo lingedumu ndani ya miaka 2000, na baada ya hapo Kristo angelikuja. Kwa nini? Kwa sababu ratiba ya mpango wa ukombozi si bahati nasibu. Ratiba hii imetabiriwa katika maandiko. Kama Kristo alivyokuwa ametabiriwa kwenye magombo, ndivyo pia atakavyokuja mara ya pili. Kwa sababu hata wakati alipofufuka, alipokuta wale wanafunzi wakienda Emau, alianza kuonesha kutoka manabii jinsi ambavyo mambo yote yaliandikwa kumhusu yeye. Hivyo Biblia nzima inamhusu Kristo. Biblia nzima inamhusu Kristo. Biblia nzima inahusu mpango wa ukombozi. Hivyo katika kila doti lazima tukonekti, tukiainisha na mpango wa nini? Na mpango wa ukombozi. Lakini pia kuna mambo mengi, kuna jambo jingine pia ambalo lilikuwa limetabiriwa, lakini Kristo alilitimiza ule mwaka wa 31, na alichubuliwa kwa sababu ya makosa yetu. Ni jambo jingine hili. Jambo la 15 ni Kristo kuchubuliwa kwa sababu ya makosa yangu mimi na wewe. Kuchubuliwa kwa sababu ya makosa yetu. Kuchubuliwa kwa sababu ya makosa yetu. Kwa sababu ya makosa yetu. Ni kweli Kristo alichubuliwa kwa sababu ya makosa yetu. Unabii huu ulikuwa umetabiriwa kwenye kitabu cha Isaya 53:11 mpaka 12, na maandiko matakatifu yanasema kama ifuatavyo: ataona mazao ya tabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Kwa hiyo Kristo alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Isaya 53:11 mpaka 12 kwa ni unabii, lakini utimilifu wake ilikuwa ni kitabu kile cha Yohana 1:29, na maandiko yalitimia kama ifuatavyo: siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hivyo Kristo alichubuliwa na aliuawa kwa sababu ya makosa ya wanadamu. Makosa ya nani? Makosa ya walimwengu. Hivyo unabii huu ulitimia, na wala hakuna ambacho kilizuia unabii huu kuweza kutimia. Rafiki zangu, Biblia ni hakika, Bible is sure. Hata ujio wa pili wa Kristo lazima uje katika wakati, kwa sababu maandiko yote yanamlenga nani? Yanamlenga Kristo. Lazima haya mambo yote yaweze kutimia katika wakati. Lazima yaweze kutimia katika nini? Katika wakati maalum. Lakini tunapoendelea mbele pia lazima tutazame unabii mwingine ambao ulimhusu Kristo na jinsi unabii huu ulivyoweza kutimia kwenye kitabu cha Isaya 53 na ile aya 9. Kuna kitu pia cha kujifunza. Hebu tuweze tuone jinsi ambavyo unabii unaohusu habari ya ujio wa kwanza wa Kristo, maandiko matakatifu yalikuwa yametabiri na yalitimia hayo maandiko kama manabii walivyotabiri.
Hivyo hata ujio wa pili wa Kristo ni lazima utimie, kwa sababu aliyetabiri ni yeye, ni mwaminifu na wa haki. Kama ambavyo ujio wa kwanza wa Kristo ulitabiriwa na ukatimia, pia ujio wa pili wa Kristo utatimia. Tuone rafiki zangu, ili kusudi tuwe na uhakika na unabii, kwa sababu aliyeahidi ni kweli na mwaminifu. Jambo la 16, katika jambo la 16 Kristo alizikwa katika kaburi la ngapi? Kaburi la tajiri. 16 Kristo alizikwa kaburi la tajiri. Tuone unabii wake na utimilifu wake. Kitabu cha Isaya 53:9 inasema kwamba wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya, anasema, na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa kutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Hivyo unabii huu ulitabiriwa na Isaya, utimilifu wake ni kwenye Mathayo 27:57 mpaka 60, na maandiko nasema kama ifuatavyo: hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, huyu ni Yusufu, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautwaa mwili, akauzonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavilingisha lile jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Hivyo unabii huu pia ulitimia kama ambavyo maandiko yalitabiri. Lakini jambo jingine, jambo la 17 ilikuwa ni kufufuka, ilikuwa ni kuzikwa na kufufuka kwa Kristo. Litabiriwa, walipaswa watambue hiyo ni kufufuka kwa Kristo. Jambo jingine, kufufuka kwa Masihi. Walipaswa pia waweze kutambua kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 10, maandiko nasema kwamba maana hata kuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Unabii huu ulimuhusu Kristo, hakuachwa aweze kuona uharibifu. Kabla hajaanza kuoza, Kristo alifufuka kama ambavyo unabii ulikuwa umetabiri. Kitabu cha Mathayo 28:1 mpaka 6 kinaonyesha jinsi ambavyo utimilifu huu uliweza kutimia. Anasema kwamba mwandishi, hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza, juma ambayo ni Jumapili, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi, na tazama, palikuwako na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana anajua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Hivyo unabii huu pia uliweza kutimia kwa uaminifu kabisa, wala hakuna chochote ambacho hakikutimia. Swali, ni kitu gani ambacho wanadamu hawakukielewa? Na nataka nikuoneshe kitu kimoja ambacho maandiko matakatifu yamekieleza, ya kwamba Kristo lazima pia wakati ujio wake mara pili hautazidi miaka 2000. Hautazidi miaka 2000. Hautazidi. Sasa kwa neema ya Mungu, kama Yesu alivyokuwa ametabiriwa kwenye maandiko wakati alipokuja mara ya kwanza, pia kuna unabii ambao unamhusu Yesu kuja mara ya pili katika maandiko matakatifu. Na tuangalie hicho ambacho nakizungumza, tuone kama ujio wa pili wa Kristo utazidi kila ambacho amekitabiri. Tumezungumza kwamba Yesu alikufa mwaka wa ngapi? Mwaka wa 31 AD. Tumeona hicho kitu. Na tukazungumza kwamba kanisa la Kristo litadumu miaka mingapi? Litadumu miaka 2000. Hii tuliliona. Tukasema pambano lazima likome ndani ya miaka mingapi?
ndani ya miaka 6000. Na tukasema huu mwaka wa 31 AD ilitimia miaka mingapi? Miaka 4000. Sasa maana yake ili kusudi iweze kutimia miaka 6000 ni lazima tuchukue 2000 tujumlishe na nini? Tujumlishe na hii 4000. Tunapata miaka mingapi? Tunapata miaka 6000. Kwa mantiki hiyo mwaka wa 31 walipokufa Yesu msalabani ilikuwa ni miaka 4000, kwa sababu tunatazama mahali ambapo kafara ilianza kutolewa na mpaka Yesu alipohitimisha yeye kuwa kama kafara. Leo tutaangalia nabii 2 tu za muhimu sana. Tuone kinachozungumzwa hapa. Unabii wa kwanza tuangalie unabii wa Hosea. Unabii wa Hosea. Unabii wa Hosea. Lakini pia tutatembea na kitabu cha waraka wa Petro ambacho kinazungumza kuhusu habari kwa Bwana siku moja ni sawa na miaka 1000. Waraka wa pili wa Petro hivyo kwenye waraka wa pili wa Petro 3:8 anazungumza kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka mingapi? Ni kama miaka 1000. Sasa tuone utimilifu wa unabii wa Hosea pamoja na unabii wa Msamaria Mwema. Tuone kila ambacho Kristo alikizungumza akiwa ametabiriwa na haitavuka hata kidogo. Hebu tuone. Kitabu cha Hosea kina ushahidi huu. Ukisoma Hosea 6 mstari wa 2. Hosea 6 mstari wa 2, maandiko yanasema kama ifuatavyo, nitanukuu. Inasema, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amelalua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku 2 atatufufua. Baada ya siku ngapi? Anasema baada ya siku 2 atatufufua. Atatufufua. Hosea alizungumza maneno hayo. Tumesema kwamba kwa Bwana siku moja sawa ni lesho ya miaka mingapi? Ya miaka 1000. Tuko mpaka hapo. Kama hizi siku 2 itakuwa ni miaka mingapi? Tunapata miaka 2000 ambayo Kristo watu wake anasema kwamba atawafufua. Kristo alipokuja akafa na kuumizwa, maana yake Kristo alikuja mwisho kabisa wa miaka 4000. Na hivyo baada ya kwenda mbinguni ni mwaka wa kwanza ambao ni miaka 1000. Tumelewana? Na mwaka 2000 unakwenda kukoma mwaka 2031. Hivyo hiyo miaka 2000 baada ya kutimia, Hosea anasema kwamba ana siku ya 3 atatuinua nasi tutaishi mbele zake. Ni wakati gani ambapo Kristo atawainua watu wake na wao waishi mbele zake? Ni ile miaka 1000 mbinguni. Maana yake siku ya 3, maana yake hii miaka 2000 tumesema ni siku 2, na siku ya 3 maana yake lazima watoto wa Mungu ambao ni mwaka wa 1000 mbinguni lazima wawe mbinguni. Hivyo kama ilivyotimia wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo, tutegemee pia kutimia wakati wa ujio wa pili wa nani? Wakati wa ujio wa pili wa Kristo. Hayo lazima yatimie kwa sababu yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Lakini unabii wa pili, nataka tuangalie unabii wa Msamaria Mwema. Tuone pia kinachozungumzwa hapa. Msamaria Mwema. Msamaria Mwema. Msamaria Mwema. Tuone pia huu nabii jinsi ambavyo ulitabiriwa na utimilifu wake. Nitanukuu pia kwenye hiki kitabu, na hii ni kitabu cha Luka 10:33 mpaka 35. Luka 10. Hii ni Luka 10. Luka 10:33 na kuendelea. Nadhani ni ule mstari wa 35. Sikiliza maandiko yanavyozungumza. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika hapo alipo, na alipomwona akamhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake,
akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza hata siku ya pili. Akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Ni wakati gani Kristo atakapokuja tulipe? Dinari moja ilikuwa ni malipo ya siku moja. Wakati ule dinari moja ilikuwa ni malipo ya siku moja, malipo ya siku moja, sawa? Na dinari 2 itakuwa ni malipo ya siku 2. Ni wakati gani Kristo atakapokuja atulipe? Ni wakati gani? Na yule Msamaria mwema ni nani? Ni Kristo mwenyewe. Na hao walioteswa, walioumizwa vibaya ni watu gani? Tulioumizwa ni sisi na Shetani. Kwa hiyo baada ya siku 2 atakuja atulipe. Maana yake atamlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Na tumezungumza wazi ya kwamba siku moja kwa miaka 1000. Kama ndivyo, dinari 2 itakuwa ni malipo ya siku 2, ambao tumesema ni miaka mingapi? Ambao tumesema ni miaka 2000. Hivyo tutegemee kwamba Kristo katika baada ya miaka hii atakuja atulipe malipo. Wapo ambao watafufuka ufufuo wa kwanza, lakini wapo ambao watafufuka ufufuo ngapi? Wa pili. Wanaofufuka ufufuo wa kwanza wanalipwa uzima milele, na hawa waliobakia, hawa ni mauti ya nini? Ni mauti ya milele. Hivyo kama ambavyo maandiko matakatifu yalitabiri wakati wa kuja kwa Kristo mara ya kwanza, pia yametabiri juu wa Kristo mara ya pili. Na Wayahudi kwa sababu ya kuto kusoma maandiko walichanganya habari zilizomhusu Yesu juu wake wa pili, wakihisi kwamba Yesu alikuja kuangamiza Warumi, lakini kumbe ilikuwa ni ujio wa Yesu mara ya kwanza. Ujio wa pili wa Kristo ni ujio wa Yesu katika utukufu wake. Lakini pia watu leo wanaodai kuwa wanamwamini Yesu hawalielewi hili, ya kwamba ujio wako umekaribia sana. Sasa kama ndivyo kwamba hatazidisha miaka 2000, hebu tuone kama kweli hatazidisha miaka 2000. Tuone ambacho kinapaswa kueleweka kwa watu wa Mungu. Tumesema kwamba ule mwaka wa 31 AD, sawa, ilikuwa ni miaka 4000. Yesu mwaka wa 31 alikufa msalabani. Tumesema kwamba atachukua siku 2 kulingana na kitabu cha nini? Cha Hosea. Tukaangalia kwenye kitabu cha Luka ya kwamba atakuja atulipe dinari ngapi? Dinari 2, ambapo hii yote tumesema ni miaka 2000. Kama alikufa mwaka wa 31, maana yake 31 AD ukijumlisha na miaka 2000 ambayo lazima Kristo aje ni 2031. Huu mwaka utazame hivi tu. Huu mwaka utazame na kuacha hivi. Hatufanyi time setting, ila tunaonesha ambacho maandiko matakatifu, Biblia na roho ya unabii imeeleza. Huu mwaka uache kama ulivyo hivi. Wala hatuseti muda sisi. Sababu maana time setting ni kuweka mwaka wako wenyewe. Kipi ambacho kiwafanya Wayahudi wakaleta laana na matukano kwa wale watu? Ni kusomea nukuu hii uone kila ambacho pia kinafanywa, historia inajirudia. Leo unapofanya makokotozi ya ujio wa pili wa Kristo, utakutana na mashutumu na laana, unaambiwa wewe ni muasi. Lakini haya yapo ndani ya Biblia. Hebu sikiliza ninavyozungumza hapa. Sikiliza nikusomee. Unabii wa Danieli ulionesha bila kukosea wakati wa kuja kwa Masihi, na kwa wazi kabisa ulitabiri juu ya kifo chake, kiasi kwamba wao walikatisha tamaa watu waliojifunza unabii ule. Cha kwanza sema walikatisha tamaa.
walikatisha tamaa watu waliokuwa kufanyaje, waliokuwa kijifunza. Jambo la pili, na mwishowe Malawi ambao ni walimu walitamka laana kwa wale wote ambao wangejaribu kufanya mahesabu ya wakati ule. Cha pili, laana kwa wale ambao wangefanya makokotoo au mahesabu ya wakati ule. Hii ni Pambano Kuu kurasa wa 378. Kwa hiyo laana ilitolewa kwa wale wote ambao walikuwa wakifanya nini? Wakifanya makokotoo kuhusiana habari ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza. Ndivyo ilivyo hata sasa. Huu mwaka huu shutuma nyingi, matusi ni mengi hapa, laana ni nyingi hapa, ya kwamba wanaweka muda maalum. Tumesoma Hosea, tumesoma pia na kitabu cha Luka ya kwamba Yesu ndo msamaria mwema, na yeye ndiye ambaye atatufunga jeraha na siku ya tatu atatuchukua kwake. Hebu sikizana vizuri nabii wa Mungu. Na mwishowe Malawi walitamka laana kwa wale wote ambao wangejaribu kufanya mahesabu ya wakati ule. Katika upofu na kutokujua kwao, watu wa Israeli katika kipindi cha karne zilizofuata wangesimama wakiwa tofauti na neema iletayo wokovu, wakiwa hawana ufahamu wa baraka za Injili, kama onyo dhahiri na la kuogofya la hatari ya kukataa nuru kutoka mbinguni. Kumbe hawa watu wanaotoa laana kwa hawa watu wanafanyaje? Wanakataa nuru ya mbinguni. Kukataa nuru. Kama Biblia yote inamhusu Yesu, na wakati wa kwanza ilikuwa imetabiriwa, wakati wa ujio wa pili wa Kristo, Biblia haiwezi kuacha kutabiri. Mambo yote yako wazi. Biblia yote ni salvation. Biblia yote inamhusu Kristo. Tujiandae kwa ajili ya ujio wa Kristo. Laana zinaweza kutolewa kwa wale ambao wanakokotoa, na mtu kufanya makokotoo sio dhambi. Kama ingekuwa dhambi, William Miller hasingeingia mbinguni. Kama ingekuwa dhambi, William Miller, maana maandiko yamezungumza kwamba atakwepo mbinguni, hata ingia mbinguni. Lakini kukokotoa kama sio dhambi, maana yake ni kutazamia marejeo ya Yesu na kuwafanya watu waelewe ya kwamba muda umeisha. Dhambi inatoka wapi? Dhambi inatoka wapi kwa yule mtu ambaye anayefanya kuonesha ukaribu wa marejeo ya Kristo? Dhambi inatoka wapi? Yeye ni mjumbe wa Mungu kuonesha ukaribu wa marejeo ya Kristo. Kwa hiyo tutegemee kuja kwa Kristo katika hii miaka. Tutegemee kuja kwa nani? Japo watu nasema kwamba watu wanawarekodi na asipokuja Kristo, mimi siogopi kushutumiwa ya kwamba Yesu anakuja au haji. Ninachojifunza ni maandiko. Aje asije, ila mimi najua ya kwamba ahadi zake ni amini na kweli. Kuhusu habari ya kwamba asipokuja, mimi sijui. William Miller alifanyaje? Mimi sijui. Najua Mungu atatutunza, na roundabout Kristo anakuja mara pili. Asante kwa ajili ya kunisikiliza. Nina imani ya kwamba haujatoka bure, na Kristo ana jambo na wewe, ya kwamba tujiandae. Kristo yupo karibu kurejea. Mahesabu yote yanagonga hapa, hatuna muda. Basi tuombe. Baba yetu, mahali ambapo tumetumia ubinadamu tusamehe, lakini nashukuru kwa sababu natamani watu waamke na waandaliwe kwa ajili ya ujio wako. Asante kwa wakati huu, mapenzi yako yatimizwe. Tunapojiandaa kwa ajili ya ujio wako, tusaidie kuwa tayari kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana rafiki zangu. Eleweni ya kwamba ujio wa Yesu umekaribia, na yeye atakuja kama mwivi kwa ambao hawamtambui. Lakini kwa wanaotambua, Yesu hawezi kuja kama mwivi, atakuja kama rafiki. Rafiki hawezi kuja bila taarifa, huyu atakuwa ni mwivi. Mungu atubariki. Maranatha.
Jesus as he comes to us to be. The old liar rages, Satan wants the holy spot. He points away from Jesus in evil plot, raging against faithful old tribes, corruption plucking out, demise still thrives. Look a little closer, who's the one within? Only one gives victory over sin. An uplifted Savior is the flaming torch, his covenant preserved in receptive heart. Remember the vandals, remember the Huguenots, remember the scandals. A rising power, a religious little horn, enemy still whispers with prideful scorn. Little horn wears scarlet and purple, deceitful rising lies, flames are a-hurling. Receive the latter rain, Christ within shall reign. Uplift the Savior high, from the holy place arise. Satan's spirit now sits in the holy place, sitting there with evil lying pride. Go, faithful soul, follow Christ near. The path to the most holy is very